Mwabale kubanga insonga zino muzi kwa saganya bulungi. Zesa nina sifu ndine mutebi mahadi. Ama ulile ina kubanga tempo zoga simbuliza wanonushi ya ligira kuna amalala. Tune diga yiki ifisari kwa saa tempo zi abadros constructions. Bano kunoti musambu munana, munana shena mwenye asambu mchinda mutanu wa kuileko. Wagina kuya mbago kubanga tempo zi uzimbe chizimbe cho uwe nyumba yo. Edi Kenzo, akuto bukade 15 bedu. Na buwa DJ we mu big talent. Eddie Kenzo musajjo hizo kuloza nti aina embera jateekawo nadda ku bantu bakwatako oba abamukolerako oba we bakolagana era kino bo lyawo akiwa bandi kyozo nti musajjo naizo kuba ino mutima ogwenja gutalinga gwa balala abakulembeze bibine ebimu ebya music kosa ne bidala nti yo bo lyawo wanja olomukko olaba bayimbi bazza kolagana nako nabo bebe wagula ni bagenda nenga yona bali samu ya taba isiza bu bagenda bamuga bali nawe bali yana bako tip fizinga ate taken by media aga afinya keza taina common sense bichi kuba yoya Bobby Wine walwe vane yitonde bisere bi ali yani loni star ni star mina nga gala kuda mpiki tani tip fizi ya japo yitonda because sire bitawo edikezo nga gede katamika Bobby Wine yaka afuruma buli muntu yinanga inavuma kenzo funa mauli na yate ku your former boss wache manyi wadeka tipsuza ya gala chenji ni hati dikezo chenji ya manji mbambwani mwa tipsuzi mwachi tege ya nti ni president uwe gala kusa ngati lezebi ya mwia imbi wachi uwe ya position inga so nabu mjega wede milimu mwachi tege ya mwana wakini nukupi uwe nga waina wa moto kwa singo mwunje wakini nga tuwechi waina understand so ainomu timu ogo siga ambu wachi ni guagulina guagali yes wawo zamba ina court kando tena chefiro kuma kande ndala. Na wazungu wanyi wajikozesa. Uwoi na kando ni kose yangi ni jikuma. Iyote kende. Na ya mafilika. Jituchi ina tumanyi kando kukume yomu lana yangi kina kukwela. So hiti kezo chika niyata ambia kwa hiyo koti. Niyo zamba ya singo jitambi. That's why zamba yako mie wako wana wana watu. Wale sudo funa waibia wanina demu wande kuchati. Wala wana wana watata na wako manyika. So hiti kezo tambia kwa hiyo mbela. Mtu msima kwa wadina hivyo sometime. Ilo wafude togo sende za yakoza mwako wati kumina kutano. Kwa mtuke ya deyo nolisi miafuna kamenji. Na mwami ni kumina kutano kulachi. Ojiza hao. So, ivansi kwa nungi ni mwa bantu bobo kulida. Cheki za lika nivyo ni protect chumu wata gini. Ndwa mwa kulachi. Atakulibu nungi. Atakulibu nungi. DJ Bidako, yeso dokuwanga ganyuwa mkama hawe. Wabbo usuwe. Episode bisinga abana. Maiva tia baita abana, babosu watia kuita wakozi wa wabana. Abana bokola nabo, wabalago mtima angogo, mti, na wada ino mtima wanka wanka aguma, na manya, chitekeza wa nkolo ulunji, jebuja anja kusimibwa. So unga atena abana abali uo, baku mani wagamba, timu kama wafe, mtumu nafe, mkwano kwafe, atuweda wa mbeda zona, chintu waba singa chivatari na, balo uzanti okubela boss, oinakuwa wachitaruto gambi kwa koto sembelirua, oinakufuna appointment okulaba boss, nebi ntulila hivyo kutakubiwa simu. Kwa boss waino mtu tubateka umu mbeda wakati wa wenaba kozi. Nionza Eddie Kenzo wabele waka, naba na hivyo ya gara waga mati ya boss akola chiti. Tata akomieho. Tata akomieho. Nani uli kunda ni wagamba, ha! Anti mwaudi dada. Ya, okay. Mwabasinga bela bahaji, bahaji kwa wana makanga nganjangolo. Na komye yo makaa gamu tabwiza so ese singa chirete cho abayi no kujja atereze sobiza wiki 3 za nanga tali o atende chinala alekengele wiki 3 za tano nda zino kwa zikola chikete kire sita mlakati embele bila wakati ya kenzo kubaka yabuda etoko na komeshekeza na bagenze mu America ndi jumla za kumenya fanga it's my turn ya wote ga baba kwa na mtima so yade good guest yanjagade basana bala bayigiroko. Yes, webale nyo Eddie Kenzo, Edrisa Musuza, msajyo na ino mtima ugwenja ulo. Mwenyezi, mtu yena mbamu ugida agida. Chwa chibi nyo kubale jindi, nga toina gole seo. So that's why ili mba mili kariwe ni atuwa mjirega. Ni hati yata Nicki Minaj ni Drake, nga tili yaba manyi. Washi take care. So, tuwana Maddox niti wa mtawala, ni hali Maddox wa mulala. Ni wabata mtu use, ni hali gugawa mnyo kwata kuono. Kwa mwono jibu na ya big tree wa zamba. Mwoshi teki, kamyo ni ya bangu ni ya nduizu wa palaso mwona. Ni uwa sanga leji ni ingate na mpude mchino. Taya ache ya wakana ni wane inga wakamba ni fitu chukubi. Saita mtu saini inga wana bachi. Habato. Asolo kuima mfeneda tukwa new eagles. Nya vichi, golden vichi. Katibu na valibu wako lachi. Ninga, edia yata ya yen tofu.
Mire yageza ko chiko. Yes, media nida kusaidia wa golden. Utayanafuka to mimi masoga abantu. Wochi tegira. Ninga. Bomolo chiko no kunokiza ntio chikubi. Ninga golden never babinga baiti akamu. Mwe bali kubanga mugura yo Eddie Samsuza, Eddie Kenzo, na wadage na maso nokore binene eranga munene na yeye atatarikira banne abatana kutuka jali oba abanzo utatuka na jali.